tuendelee kuangazia eneo la magharibi mwa nchi ambapo kundi la Azimio la Umoja lilikita kambi katika kaunti ya Busia ambapo lilimpigia debe mgombeaji wake wa Urais Raila Odinga. Viongozi hao walimshutumu naibu wa Rais William Ruto kwa kutoheshimu ofisi ya Rais. Achola Simon ana maelezo zaidi. Walio kwa jukua niombe ukiwa na kofia upate kuvua rangi ya tao, rangi ya pesa, Kasuna East, kiranja wa walio wacha. Naitwa brigade ya baba ya Azimio, na leo amekuja hapa kuendelea kuuza manifesto ya baba kama president wetu. Busia County, na aswa hapa Malaba, kwa jamii ya watu wetu wa Mateso, ni bedroom ya baba. Kwa niko nini? Na mimi najua watu wa Busia wako chonjo na wamesimama imara na wameweka sura ya kazi. Si unaniona leo niko kama brigadia 001. William Ruto, heshimu mkubwa yako ambaye ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Awaje kutuzi rais kila saa. Awaje kutukana rais kila saa. Nimesikia Murkomen sahi akisema ati rais heshimu state house. Awaje kukutana na wananchi huko state house. Na hii nyumba ya deputy president ambayo iko Karen, hiyo ni nyumba ya serikali, mwenyewe nyumba ya serikali. Kulima sisi tumeshikilia baba. Na nyingi ndio mko kwa boda hapa. Nataka kuwauliza, mlichukua kura zenyu? Mumechukua kura zenyu? Na mko tayari ili tarehe 9 mwezi wa 8 tuseme baba atakuwa ndani kabisa.